السلام عليكم وبركاته. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على من جاء بالتوحيد والدين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، أما بعد. بعد يكم شكور من يعزمك سبحانه وتعالى نكذلك بعد يكم صليا أما صلى الله عليه وسلم leo tuanza darasa zetu ambazo ni za kabla ya swala ya isha. Darasa hizi tumechagua kufuata muongozo wa kitabu maarufu kiitwacho Jami'ul Ulumi wal Hikam fi sharhi 50 hadithan min jawami'il kalim. Kitabu hichi kimetungwa na Zainuddin Abil Faraji Abdurrahman ibn Shihabuddin ابن أحمد ابن رجب الحنبلي البغدادي، معروف ابن رجب الحنبلي. نالengo la kukiweka kitabu ni kwa sababu ya kuzielezea hadithi za mtume sallallahu alayhi wasallam ambazo ni jawami'ul kalim. Katika mambo ambayo mtume sallallahu alayhi wasallam alipewa na Mwenyezi Mungu ni jambo linaloitwa jawami'ul kalim, kama anavyoelezea al-Imam an-Nawawi. Al-Imam an-Nawawi atuambia jawami'ul kalimi fi ma balaghana أن الله تعالى يجمع له الأمور الكثيرة التي كانت تكتب في الكتب قبله في الأمر الواحد والأمرين. كما mtumi alijaliwa na Mwenyezi Mungu kuweza kuyakusanya maneno mengi, maneno ambayo zamani yakiandikwa yangetumia vitabu vingi, yakiandikwa yangetumia maktaba nzima. Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa akipewa mkusanyiko wa maneno yote kwa vilma viwili ama kilima kimoja. Yaani mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, zamani watu walikuwa wakiweza kuandika mavitabu na mavitabu waelezea kitu kimoja tu. Mtumi yeye akapatiwa kipaji cha kuweza kuyakusanya yale maneno yote ya kwenye vile vitabu vya zamani, ayakusanye ndani ya kilima kimoja, ndani ya maneno mamoja ama maneno mawili. Hii ndiyo maana ya jawami'ul kalim, na ndio imepokewa katika hadithi nyingine. Amepokea Hisham ibn Ammar kwa isnadi yake kumpokea Abi Salim al-Habshi kwamba mtume sallallahu alayhi wasallam katika jumla ya maneno aliyosema mtume alisema fudhiltu ala man qabli bi sittin wala fakhar, mimi nimefadhilishwa kwa wale waliokuliko wale waliokuwa kabla yangu na mambo sita, na wala sio kuwa najifakhiri. Yaani mtume amepewa mambo sita ambayo wale wengine mambo sita
Tunahitaji haya kama njia ya kujifakhirisha kwamba mimi nimepewa sana, la, ni kwa sababu ni makamu watu wajue alichopewa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Katika jumla ya hayo sita ambayo nimepewa, waliopita nyuma hawakupewa, Mtume akataja wa utuitu jawami alkalim. Mimi nimepewa Mtume Muhammad jawami alkalim, mkusanyiko wa vilma, mkusanyiko wa maneno, maneno ambayo mtu angepata tabu kuyaandika katika fullscap mbili, fullscap 20, kitabu kizima, vitabu vitano, maneno ambayo mtu angepata tabu kuyaandika sana, Mtume sallallahu alaihi wasallam alipewa kwamba yeye atayasema maneno yale ndani ya vilma viwili tu, ama atayasema ndani ya kilma kimoja tu, na maneno yale yatakuwa yashaeleweka na yamejitosheleza kabisa. Kwa ajili hiyo, jawami'ul kalim ni miongoni mwa mambo aliyokuwa amepewa Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Na hii jawami'ul kalim, kama wanavyoigawanya wanazuoni, wasema imegawanyika mara mbili. Kuna ile ambayo ni katika Qur'an, mfano wa aya ambazo zimekusanya maana nyingi ndani ya maneno machache ni ile aya ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipotuambia, inna Allaha ya'muru bil adli wal ihsani wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkari wal baghi. Aya hii na nyinginezo nyingi ni katika jumla ya aya ambazo ni jawami'ul kalim, mpaka maneno yaliyopokewa kwamba mmoja katika wanazuoni alikuwa akisema, lam tatruk hadhihi al-ayatu khairan illa amarat bihi wala sharran illa nahat anhu. Aya hii haikuacha kheri yoyote, hii inna Allaha ya'muru bil adli, haikuacha kheri yoyote ila imeamrisha, na aya hii hii haikuacha shari yoyote ila imekataza. Kila kheri unayojua umeamrishwa kuifanya, na dalili yake ni inna Allaha ya'muru bil adli wal ihsani wa ita'i dhil qurba. Na kila shari unaojua umekatazwa kuifanya, na dalili yake ni wayanha anil fahsha'i wal munkari wal baghi. Kwa ajili hiyo, kilma maneno haya mafupi yamekusanya maamrisho ya kheri zote, na maneno haya haya mafupi yamekusanya makatazo ya shari zote. Kwa hiyo katika jawami'ul kalim kuna ambazo ni katika Qur'an, na kadhalika kuna ambazo ni katika hadithi za Mtume sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Na hizi ambazo ni katika hadithi za Mtume sallallahu alayhi wa alihi wa sallam ndizo ambazo tuko ndani yake, twataka kuzifafanua na kuzielezea kama ambavyo zimeelezewa na wanazuoni, Mwenyezi Mungu awarehemu na awaridhie. Kwa ajili hiyo, darsa yetu hii ni kuzizungumza hadithi 50 za jawami'ul kalim, hadithi ambazo amezielezea al-Imamu Ibn Rajab al-Hanbali katika kitabu chake Jami'ul Ulumi wal Hikam fi sharh 50 hadithan min jawami'il kalim. Na hadithi ya kwanza ambayo ni miongoni mwa maneno mafupi yaliyokusanya maana nyingi ni ile hadithi iliyopokewa na al-Imam al-Bukhari na al-Imam Muslim kutoka kwa Amirul Mu'minin Abi Hafs Umar ibn al-Khattab. Hadithi yasema, Sayyiduna Umar anasema, سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول إنما الأعمال بالنيات.
لكل امرئ ما نوى فمن كانت هجرته إلى الله ورسوله فهجرته إلى الله ورسوله ومن كانت هجرته لدنيا يصيبها أو امرأة ينكحها فهجرته إلى ما حدثه ndio hadithi ya kwanza inayotufungulia katika hadithi ambazo ni jawami'ul kalim. Hadithi Sayyiduna Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu asema kwamba mtumi sallallahu alayhi wasallam amesema na yeye Sayyiduna Umar alimsikia mtumi akisema innamal a'malu binniyati. Matendo yote tunayoyatenda huzingatiwa nia ya mtu. Wa innama likulli mri'in ma nawa. Kila mmoja, kila mtu anayo nia yake aliyoitia moyoni. Faman kanat hijratuhu ila Allah wa rasulihi. Yote ambaye yuagura kumuendea Mungu na mtume fahijratuhu ila Allah wa rasulihi, basi kugura kwake atampata Mungu na mtume. Wa man kanat hijratuhu lidunya, na ambaye kugura kwake amegura kwa sababu ya kuifuata dunia, yusibuha, ataipata hiyo dunia. Mfuata mwanamke yankihuha wahu fahijratuhu ila mahajara, mtu kugura kwake kwa angaliwa kile alicho ni angaliwa nia yake. Hadithi hii ni miongoni mwa jawami'ul kalim ambayo imefikia mahali wanazuoni wote wamekubaliana kuipokea hadithi hii kwa kabuli na kuikubali kwamba ni hadithi sahihi, haina mushkilo wowote, kiasi cha kwamba kuipokea kwao kwa kabuli kumefikia daraja al-Imamu al-Bukhari ndio alioanza nayo katika sahihi yake kuiandika. Ukifungua kitabu cha Sahihul Bukhari, hadithi ya kwanza ni hii tuloisoma, ameiweka al-Imamu al-Bukhari sehemu kama vile khutba. Yani kama vile yuwakwambia kitabu chote hichi utakachokisoma na hadithi zote utakazozisoma hapa za mtume na elimu zingine utakazozisoma, basi jua kwamba innamal a'malu binniyati. Wenyewe wasema aqamahu maqamal khutbati lahu, ameiweka Imamu al-Bukhari hii hadithi mwanzo ya kwanza nafasi ya khutba. Hadithi hii imepokewa kwa kabul kwamba ni katika jawami'ul kalim, kiasi cha kwamba imepokewa kwamba Abdurrahman ibn Mahdi alikuwa akisema law sanaban fil abwabi la ja'altu hadith Umar ibn al-Khattab fil a'mal bin niyyat fi kulli bab. Law nitatunga kitabu mimi nikigawanye mlango huu mlango huu mlango huu, basi hadithi ya Umar ibn al-Khattab ambayo ni ya innamal a'malu binniyati ingeliingia katika kila mlango, kwa namna ambavyo wanazuoni wameipokea kwa kabul hadithi hii, kiasi cha kwamba imepokewa riwaya nyingine kwa huyu huyu Abdurrahman ibn Mahdi kwamba alikuwa akisema man arada an yusannifa kitaba, yoyote anayetaka kutunga kitabu faliyabda bihadithi al-a'mali binniyati, basi mwanzo hadithi alikuwa akisema hadithu al-a'mali binniyati thuluthu al-ilmi, ile hadithi ya kwamba matendo yote utegemea nia ni thuluthi ya ilmu nzima, al-Imamu Shafi'i alikuwa akisema. Basi na maneno ya wanazuoni,
katika kuisifu hii hadithi na ukubwa wake na uzito wake na namna ilivyokusanya katika kila upande ni mengi sana yao. Itoshe tu kwamba al-Imamu Ash-Shafi'i amesema kwamba hadithi hii yaingia katika 70 baban min al-fiqh, na Ibn Hajar al-Asqalani akasema na zaidi ya hapo. Waweza kuitia hadithi hii katika kila jambo na ukaiona imefit mahali pale, wakati ni maneno machache tu ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam ameyasema. Ndiyo katika shi'ri maarufu ambazo husomeshwa ya al-Hafidh Abil Hasan Tahir katika mashairi maarufu ni ile inalosema umdatu dini indana kalimat arba'un min kalami khairi albariya ittaqi shubuhati wazhad wada' ma laysa ya'nika wa'malanna biniya. Haya ni katika maneno ambayo yajulikana sana kwamba dini yategemea mambo manne, na katika mambo manne hayo ni i'malanna biniya, unalolitenda lolote tengeneza nia yako, kwa sababu hapo ndipo panapotizama. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wa sallam asema katika hii hadithi, innamal a'malu binniyati wa innama likulli imrin ma'na. Amali zote tunazozifanya zote bila kutoa hata moja, matendo yote tunayoyatenda yote bila kutoa tendo hata moja, huangaliwa nia ya mtu. Yani, kwa hiyo ikiwa afanya biashara, kutaangaliwa nia yako katika ile biashara ilikuwa nia gani. Ikiwa yako katika ile ibada ilikuwa ni gani. Ikiwa wafanya jambo lolote, kutaangaliwa nia yako. Nia yako ulifanya ulifanya upate thawabu, ulifanya kwa ajili ya Mungu, ulifanya kwa sababu gani, kutaangaliwa nia yako, ulitia nia gani pale. الإمام أحمد بن حنبل katika maneno aliyokuwa akiyasema, alikuwa akisema uhibbu likulli amalin likulli man amila amalan min salatin au siyamin au sadaqatin au naw'in min anwa'il birri an takuna an-niyyatu mutaqaddimatan. Asema mimi napendekeza yoyote anayetenda tendo swala, saumu, sadaka au jambo lolote jema, mimi napenda mtu huyo aweke nia njema kabla alfi'li, kabla ya kutenda lile jambo, kwanza aweke nia njema pale mbele. Usitende na nia ni mbaya kisha baadaye halikukubaliwa kwa sababu nia ilikuwa ni mbaya. Usitende lihali moyo wako hujauelekeza kwa Mwenyezi Mungu, tendo lile likakosa kukubaliwa kwa sababu wewe moyo wako hujauelekeza kwa Mwenyezi Mungu. Moyo wako bado ulikuwa una mambo mengine. Na hapa ndio panapoingia ile hadithi maarufu ambayo Mtume sallallahu alayhi wa alihi wa sallam alielezea kutoka kwa sayyiduna Sa'd ibn Abi Waqqas, na hadithi iko katika sahihain kwamba Mtume sallallahu alayhi wa sallam alisema, innaka lan tunfiqa nafaqatan tabtaghi biha wajha Allahi illa uthibta alayha hatta luqmata taj'aluha fi ama fi imra'atik. Lolote unalolifanya, chakula chochote unachokitoa hata nyumbani kwako, ni wajibu walishe. Hakuna khiari kwamba ni familia yangu lakini kuwalisha ni hiari yangu, lazima walishe.
lakini pamoja na kwamba lazima uwalishe utakapotia nia njema utakuwa haufanyi kwamba wajibu tu. Hadithi ya Mtume yasema mpaka tonge ukimlisha mkeo mdomoni na ukatia nia nzuri, Mwenyezi Mungu atakulipa kwa ile nia yako nzuri ulotia. Hayo na mengineyo Al-Imamu Ahmad na wingi katika wanazuri kuyasoma maneno yao amewafanya wao wakasema kwamba ni lazima mtu anapotenda tendo lolote atengeneze nia yake. Kwa hiyo kabla hujakwenda katika mswala useme Allahu Akbar, jiulize kwanza, mimi ibada hii namfanyia nani? Nafanya ili nipate nini? Kabla hujasema kesho nitaamka na saumu nifunge, jiulize saumu hiyo mimi namfungia nani? Na nafunga ili nipate nini? Kabla lolote wewe jiulize kwanza, mimi nafanya nipate nini kwa Mwenyezi? Wataka kutoa sadaka, jiulize sadaka hii mimi natoa kwa nia gani? Hii sadaka mimi naitoa ili nipate nini kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Vinginevyo mtu yuatoa lakini huku anania nyingi, huyu ni mpe lakini pia wengine wajue kwamba mimi napeana. Mimi naswali hii nukta ya kwanza tuloisoma ya innamal a'malu binniyati, hadithi tutaisimamisha hapa. Lakini Muislamu atengeneze nia yake, Muislamu atengeneze moyo wake, analolifanya liwe kwa ajili ya Mwenyezi Mungu peke yake, akifanya ili Mungu amlipe lakini na kina fulani wajue kwamba nimefanya, basi ajue yupoteza na hakuna chochote anachokipata kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Inshallah Ta'ala leo tulikuwa tuifungua darasa yetu hii ambayo kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu itaendelea na hadithi hii ya kwanza ya innamal a'malu binniyati, tumeisimamisha katika kipande wa innama likulli imri'in ma nawa. Tutaikamilisha kesho, Mwenyezi Mungu atuwafikie kheri. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.